tumefanya maadhimisho ya siku ya kupinga ukeketaji duniani. Tumeungana na wenzetu duniani kwa ajili ya kupinga ukeketaji. Ukeketaji sio kwamba ni ukiukaji wa haki za binadamu tu, lakini pia unaleta madhara katika mwili wa mwanamke na mwili wa binti. Na pia tumeona kwamba katika ukeketaji huo wanafanyia inaingia kwenye zile aina za ukatili, ikiwemo ukatili wa kiafya kwa sababu anakeketwa kwa kuondolewa maumbile ya kike, na pia tunaona katika anaingia kwenye ukatili wa kisaikolojia kwa sababu anapofanyiwa vile tayari inamletea shida kwenye saikolojia yake. Kwa sababu hiyo basi tunawaambia wasikae kimya pale wanapoona viashiria vyovyote vile ambavyo vinaelekea katika hali ile ya kutaka kufanyiwa ukeketaji. Tumewahamasisha wanafunzi, tumeeleza aina za ukeketaji, wanafunzi wenyewe, watoto kwa pamoja kutujue kwamba ukeketaji haukubaliki, na kila mmoja hakikishe kwamba jamii inakuwa salama, watoto wanakuwa salama. Kwa hiyo kama makosa mengine ya masuala ya ukatili yanavyochukuliwa, na ukeketaji pia ni aina ya makosa ya ukatili wa kijinsia, waepukane na swala la ukeketaji kwa sababu lina madhara makubwa sana kwa mtoto wa kike. Mtoto wa kike anapata madhara makubwa sana, hasa katika kipindi cha uzazi, wakati wakijifungua anatoka na damu mwingi. Kwa wito wangu kwa wazazi, basi waachane na swala la ukeketaji, dunia sasa haitaji hilo. Leo nilichojifunza ni kwamba kutokomeza ukatili wa kijinsia na kuwa balozi wa kesho, na wengine nitaelimisha pale endapo watakapoona ukatili wa kijinsia, watoe taarifa kwenye dawati la kijinsia au kituo cha polisi chote kilichoko karibu yao, au kwa mwalimu au kwa mtu yeyote ile anayemwamini. Nitaendelea kuambia kwa wazazi wangu kwamba walimishe kutokomeza ukatili wa kijinsia. Ukeketaji ni mbaya sana kwa wanawake kwa sababu unaweza kumsababishia kifo wakati wa kujifungua, na sio vizuri kuwafanyia wanawake hivyo, alafu wataleta vifo vya baadaye. Wanaweza wakaja kumsababishia mtoto wa kike kifo na hatari nyingine zilizopo kama uvimbe.